Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria amesisitiza kuwa atawania urais katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, akisema kuwa azma yake ya kuwa rais haina pingamizi. Wa Iria ambaye ameanza kampeni zake hii leo kupitia chama cha Usawa Party amesema kuwa atazunguka kila pembe ya taifa kusaka uungwaji mkono, akifutilia mbali dhana ya kinyang'anyiro cha urais kwa baina ya mafarasi wawili. Kulingana na Wa Iria ni kuwa wananchi ndio watakaofanya maamuzi, akisema kuwa yeye ndiye atakuwa chaguo bora kutoka Mlima Kenya. Raila, na sisi hatuna lolote, lazima tuingie upande huu ama ule. Mimi nataka kuambia watu wetu kwamba mimi nimeanza safari yangu. Nataka kuambia watu ukweli mchana kutwa kwamba mimi nasimama kiti cha urais kwa chama changu ambacho mimi mwenyewe nimeunda cha Usawa kwa Wote. Kwa hivyo hiyo story ambayo ilikuwa imeelezwa kwamba tunachagua huyu kwa sababu ndiye mzuri kushinda huyu, sasa watatu wamekuja.